the bad news. The bad news ndo zinafuata hapa. Kabla sijaenda kwenye the bad news, kwa nini All of Us? Najua watu wengi wakitizama hii movie All of Us wanavutiwa sana na hilo jina. Lakini hilo jina lijaja kimchongo mchongo tu. Kama tayari ulishaifuatilia hii movie, utagundua pale ambako Isaac amegundua kuwa Chinosa ndio mhusika, alisema neno moja. Alisema kwamba hapa kuna mawili, either Chinosa asalende ajipeleke nani polisi, au hii kesi tuibebe wote, akimaanisha kwamba All of Us. I don't show myself to the police. I follow us. Yani All of Us inamaanisha sisi sote. Kwa hiyo walichagua kwamba ile issue inawahusu wote. Kwa sababu Chinosa mwenyewe alijitetea pale akasema kwamba ni sawa mimi nimehusika, lakini mnasahau kwamba nyinyi mlikuwa mna defend, mlitumia procedure nyingi, kwa nini mkunishtaki tukia mapema? Kwa nini mkulipoti polisi mpaka mmekuja kugundua ni mimi? Nakumbuka kama mlichukua mwili mkaenda mkauweka kwenye gari, mkaenda mkautupa baharini. Mambo ni mengi kwenye movie hii. Sasa bad news ni kwamba hii movie inaendelea na ina part 2 ambayo itakuwa na episode zile zile 4 kuanzia namba 5 mpaka namba 8. Sasa kutokana na nilivyokuwa nasoma comment za mashabiki, huyu jamaa ambaye anaitwa Isaac, yeye alisema kwamba hii movie itatoka mwakani kwa sababu inahitaji maandalizi. Kama nilivyosema mwanzoni kwamba ili ufanye kitu kizuri unahitaji maandalizi ya muda mrefu. Hivyo basi, movie itatoka mwakani, kwa hiyo tusiwalazimishe watoe movie kwa haraka kisha watoe kitu ambacho sio kizuri. Lakini hapa nina vitu ambavyo sijavipenda binafsi, lakini pia na mashabiki wengi sana hawajapenda kwenye hii movie. Kwanza kuna mgogoro mkubwa sana ambao umetokea baada ya movie ambao unamhusu actor ambaye anaitwa Angel, ambako kwenye hii movie amecheza kama Chinosa. Moja kati ya kitu ambacho mimi sijakipenda lakini pia mashabiki wengi hawajafurahishwa nacho ni moja kati ya story ambayo inatrend sana huko mjini Nigeria. Bidada Angel ambaye anaitwa Chinosa alijirekodi video ya TikTok akidai kwamba hakualikwa kwenye siku ya movie premiere, lakini sio tu siku ya movie premiere, hakuwa amewekwa kwenye zile poster za movie, thumbnail za YouTube. Lakini pia ukizingatia Chinosa ni superstar, ni mtu mkubwa, ni mtu ambaye ameshafanya project kubwa nyingi, imeleta mtataruki kwamba kwa nini amefanywa hivyo. Sasa mgogoro umeenda mbali, mamake Chinosa naye akawa ameongea sana, ameongea maneno mengi sana kwamba tu tuna respect hizi nafasi za actors, sababu kizingatia Chinosa ambaye ni Angel amealikwa tu kwenye ile movie, sio kwamba yeye yupo kwenye ile crew la The Gang, lakini hakukua na maana ya kumtenga. Lakini All of Us walijaribu kuweka ujumbe kwenye Instagram yao kwamba kinachoendelea sio cha kweli, lakini pia walisema kwamba mtu kutokuwepo kwenye siku ya movie premiere it's none of their business, yani kwamba yani ni maamuzi ya mtu binafsi. Lakini mamake Chinosa akaendelea kusema kwamba anawaomba washushe ile post kwa sababu yeye ana uhakika kabisa walizamilia kutokumweka kwa sababu pia hawakumwalika. Kikweli hata mimi mwenyewe sijapenda, lakini mpaka sasa hivi sababu mimi niko mbali, niko Tanzania, sijajua hii story imekaaje, kipi ni cha kweli na kipi sio cha kweli, lakini nipo katika kudiki. I'm digging for your information na nitawaletea hapa hapa Munich Speak Entertainment. Bwana, asante kwa kunifuatilia. Mimi ni OG Munich aka One Eye Money. Shout out kwa nangu wa Munich Speak Entertainment. Nimefurahi sana leo kwa kuwa pamoja nanyi, na muendelee kuitizama movie ya All of Us. Pia nimeweka linki kwenye description hapo. Usisahau kusubscribe kisha turn on alama ya notification ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, ambako utajifunza mambo mengi, utaenjoy, utapata burudani. Asanteni sana sana sana, lakini bila kusahau Zamini wa Kiss. Ya, najua unampenda, hivyo utamzingatia. Lakini pia kingine, bila kusahau Zamini wa Munich Speak Entertainment. Munich Speak ndio wadau wakubwa ambao wanaipa power kubwa sana Munich Speak Entertainment. Hawa jamani wanafanya photoshoot. Ni wakali wa mapicha makali. Kama una bebe yako unataka ukapige picha, kama una birthday, kama una kitu fulani, wanapatikana Sinza kwa Lemi. Wale wakazi wa Dar es Salaam nadhani mnapafahamu Sinza kwa Lemi, nyuma ya Lantana Hoteli, nyumba namba 14.
Ukifika piga simu 0629796596 ama 0764584697. Mimi tena kwa kubwa kabisa na majitambulishe ni OG Munix. Bye bye.